baba yes. Wakalale watoto, Phil Marcos, Mafison Boys. Mlio sema tutafika mbali sasa tuko wapi? Mlio sema tutafika mbali sasa tuko wapi? Nomba mwongeze vikao mana ndiyo fani yenu. Nomba mwongeze vikao mana ndiyo fani yenu. Mungu amesha panga sisi wenzako tutoboe. Mungu amesha panga sisi wenzako tutoboe. Kwani wewe ni nani unayetaka kuzuia? Kwani wewe ni nani unayetaka kuzuia? Ni wakati wetu wa kuenjoy maisha. Ni wakati wetu wa kupiga pamba kali. Ni wakati wetu wa kuendesha magari. Ni wakati wetu wa kujenga majumba. Wivu wenu hautasaidia. Ndiyo maana ninawapa pole. Wivu wenu hautasaidia. Ndiyo maana ninawapa pole. Jumapili siku za wiki, Mungu amesha tubaliki wala sio kiki. Ni nguvu za Mwenyezi wala sio ndumba. Nikicheza na umoto mtaungua. Sitaanguka mnavyofikiria. Na umwa kazi manta wakela. Mtakavyona vile Mungu amenijalia. Amtosikia tena nikilia. Jumamosi Jumapili siku za wiki, Mungu amesha tubaliki wala sio kiki. Ni nguvu za Mwenyezi wala sio ndumba. Nikicheza na umoto mtaungua. Sitaanguka mnavyofikiria. Na umwa kazi manta wakela. Mtakavyona vile Mungu amenijalia. Amtosikia tena nikilia. Baba yesa sample.